tukimweleza mama yetu Mama Karua, tunaiwazia kwamba hii nchi yetu imetawaliwa vibaya na wakoloni wa Afrika, na sisi tukiwa wa Meru tunasema asanti kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakiwa na Uhuru Kenyatta kwa kiti waliompatia Bwana Peter Katirau Munya ambaye ni super MP ako na ministry tano na ako na prastatu 31. Hebu pigeni Uhuru makofi. Wakati ule mwingine ile kona nyingine ambaye linaunda walipokwenda kwa hawa viti kianaye tukendoke alizinda safari ya kwanza na kura anandeite waza marudia tena safari ya pili akazinda na kura 110 waza marudia tena safari ya tatu akawa na kura 22 against yule mwingine alikuwa na kura 4. Kedora Kendeke walisika yeye, wakapiga makofi, wakatupa nje, wakachukua mkono sio siba, anafaa kuongezwa kakoto na simiti kwa tumbo na maji ndio asisikie njaa sana wanakachawa ndio aweze kupinda tena. Kitu nimekataa katakata. Nikisema ambe mnasema unaopewa ambe. Ambe. Unaopewa. Kinyago wako hii. Unaopewa. Kinyago wakala. Unaopewa. Inyago uwi, na kama mkono pe.